Ramadhani. Ilikuwa siku ya Jumatatu, nilikuwa napelekea mtoto lunch shuleni, walikuwa wameanza mtihani. Sasa mimi nikafika kwa geti nikasubiri. Walipotoka wazazi, sasa tukaingia kupeana, kila mzazi anapea mtoto chakula. Sasa mimi msichana wangu akakuja, vile alikuja naona yuko vile huwa anakuwa, hata kutembea yani ana raha. Ndio mimi nikamuulizia, mtihani ndio imekuwa ngumu, ya analia tu. Namuuliza kwani nini mbaya, ulilala vizuri? Ndio mtoto akaanza kuniambia, hapana mama, mimi sikulala vizuri, dadi alinisumbua sana leo. Mimi nilikuwa nimelala na akakuja kuniamusha na akanitoa niende sitting room. Nikaenda sitting room, ananiambia nivue manguo niende nioge, na mimi kuangalia kwa time ni saa sita. Sasa mimi nikamwambia dadi, mimi siogingi sai, naoga na huwa naoga asubuhi nikienda shule. Na ananiforce tu, toa manguo uende uoge, nimekuambia toa manguo uende uoge. Tena akasema dadi, mimi siwezi toa nguo mbele yako, nimesema utolea hapa nguo. Na yeye pia amekaa tu hapo. Sasa mtoto ati akaona haya, na yeye mwenyewe akamchukua akaanza kumvua manguo, akamvua manguo akamvua akamwacha na chupi. Sasa mtoto akaona haya, kumbe akasema toka nje uende uoge. Sasa mtoto anaenda, kumbe maji ameweka kwa varanda tu, kuna varanda nje tu hapo, ameshaweka hapo maji, anamwambia leo mimi ndio nakuogesha. Sasa mtoto akashanga, mtoto anajaribu yani kujifunika kwa mikono, anamwambia acha hiyo ujinga yako, simama nikuogeshe. Akaanza kuogesha mtoto, ati akaanza kumuogesha. Haya, kumaliza anampeleka mpaka kwa room. Sasa kwa room yangu, anampeleka kwa room ya huko kwangu, akamwambia ingia kwa kitanda haraka, na akamuonesha, unaona hiyo panga ilikuwa kichwani huko kwa kitanda, alafu kichwani, unaona hii panga, ukipigako nduru ama uongee chochote na kumaliza na hii panga. Mtoto akaona hivyo, akaingia ati aka, alafu yeye pia akaingia, akamfunga mdomo na akamfanyia mabaya. Mimi nilikuwa tunaishi, tumeishiishi. Kuna wakati ilikuwa Disemba, akanikata mkono na panga, ilikuwa tu kuzozana zozana kidogo tu, na akanifuata nikaanguka chini, akachukua panga akanikata mkono. Nikaenda hospitali nikatibiwa, nikashonwa, alinikata hadi mfupa tu ilikuwa inaonekana. Sasa tena kwa hiyo harakati nikaenda kwa dada yangu, tena nikakaa huko mkono ikatulia, akakujanga tuko kuomba msamaha, wanamfukuza, anakuja huko anamfukuza. Baadaye sasa alikuwa anatoka kazi ya nje kama Kitale, anaenda huko auditing Kisumu, ndio akaniambia watoto huko wamewaacha wanateseka, nyanya wao wapei chakula. Watoto wanatoka saa zine saa nane, wanaamka tu wajui ni saa ngapi, wanaenda shule, ochimane wanawarudisha nyumbani, wanawaambia saa bado. Sasa mimi nikaona hivyo, uchungu wa mama ajuae ni mzazi, uchungu wa mwana ajuae ni mama. Nikaona hivyo, watoto wangu hawezi teseka na mimi nimekaa hapa, acha niende niangalie watoto. Sasa mimi nikarudi huko, nikapata hawako tena, wakawapigia wakasema wako kazini mpaka wakaahirisha Jumanne. Na hiyo Jumatatu sasa nilikuwa nimeenda shuleni tena. Sasa hiyo tena tulikuwa tusha ripoti kwa station ya town. Sasa tukakuja tu ku maskari wako akaniambia, sasa tukikuja hii kesi tufanye tu hii, alafu ndio tuende tena ya mtoto, sasa nisiwajulishe. Sasa ikabidi tukae hii yenye alikuwa ananifukuza na panga na nihatarisha maisha yangu. Alafu sasa wakasema watanisaidia, mimi nikasema sasa tafadhali mnisaidie, heri niko na watoto na mimi sina pa kuenda, wazazi sina yani penye naweza nikatoa nikalisha watoto hawa ni wanne, itakuwa ngumu.